Tutajifunza hasa kuhusiana na kuzaa matunda. Inawezekana ndani ya 2025 uliweza kupita vibaya. Kwenye kuzaa matunda tunazungumzia habari ya kuwapelekea watu habari zilizokuwa njema, ile injili iwafikie watu wale wapate kuokolewa. Lile neno lako unalolitoa kupitia Biblia takatifu kwa watu, kuwapa habari njema ya toba, habari njema ya kuokolewa kwao. Hiyo habari basi ndio itakayowatengenezea namna ya kukua na kuzaa matunda kwao. Wewe utakuwa tayari umekwisha kuzaa matunda kwao, na wao wanaendelea kunyenyuka siku kwa siku. Kwa hivyo basi leo tutajifunza namna ya kuzaa zaidi, kuongeza matunda zaidi kwenye maisha yetu. Inawezekana kabisa kwa namna moja ama nyingine tulifeli au tulishindwa kuzaa matunda ndani ya 2025. Lakini inabidi tuendelee kuzaa matunda kwa sababu tumewekwa hapa duniani kwa kusudi hilo. Tumtumikie Mungu, tufike kule juu mbinguni, lakini kuzaa yale matunda ambayo yanadumu siku zote. Tukisoma katika ile Wakolosai 1 mstari ule wa 5 na ule wa 6, anasema kwa sababu ya tumaini mlilowekewa akiba mbinguni, ambayo habari zake mlizisikia zamani kwa neno la kweli ya Injili, iliyofika kwenu kama ilivyo katika ulimwengu wote, na kuzaa matunda na kukua, kama inavyokuwa kwenu pia, tangu siku mlipoisikia mkaifahamu sana neema ya Mungu katika kweli. Akina Petro, akina Paulo, akina Yohana, wote walipata neema ya Injili kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo basi wakatuletea habari iliyokuwa njema. Nami leo ninakuletea habari iliyokuwa njema ya kuzaa matunda katika ile Injili uliyoweza kuisikiliza. Basi Mungu akakusaidia na wewe ukaipeleke habari iliyokuwa njema kwa watu wengine, ukaendelee kusali, ukaendelee kuomba. Amini na kuambia kwamba Biblia inazungumza kwa habari ya kwamba wale wote walioisikia na kulipokea hilo neno ndio wale ambao waliokuwa wamepandwa katika ule udongo mzuri. Mmoja atazaa 30, mwingine 60 na mwingine 100. Hao wamezaa matunda, mwingine 30, mwingine 60 na mwingine 100. Ni baada ya kuwa katika udongo mzuri. Ukilisikia neno la Mungu na kulishika, basi jua kabisa unazaa matunda. Jua kabisa unazaa matunda na kukua. Kuna sababu mbalimbali au kuna njia mbalimbali na namna mbalimbali ya kuweza kuzaa matunda. Kuna sababu mbalimbali na sababu muhimu sana ambazo zinaweza kukufanya wewe kuendelea kukua zaidi na kuzaa. Zipo sababu mbalimbali ambazo tutazisema, na hivyo basi tutaweka bayana njia au namna ya kuweza kuzaa matunda. Sababu namba 1 tunaweza kusema kwamba ni kutokuwa wafuatiliaji wa mambo ya Mungu, yaani ulegevu katika kutenda kazi ya Mungu, ulegevu katika kufanya yale ambayo yanakupaswa kuyafanya. Inawezekana kwa namna moja ama nyingine unakosa nafasi, inawezekana umebanwa na majukumu, lakini pale tu unapopata nafasi ya kuweza kukaa chini ya magoti ya huyu Mungu wetu, chini ya magoti ya Yesu Kristo, kuelekea katika kile kiti cha rehema na kupata angalau wasaha wa kufanya maombi, Mungu na akubariki sana ukapate kuweza kumtukuza huyu Mungu. Usije ukalaniwa siku moja kama utaifanya kazi ya Mungu hii kwa ulegevu, kama inavyotuambia katika ile Yeremia 48 ule mstari wa 10, pale anaposema na alaniwe afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu, na alaniwe auzuiaye upanga wake usimwage damu. Utalaniwa siku moja baada ya kuona kuwa ile kazi ya Mungu hautaki kuifanya kwa nguvu. Kazi ya Mungu hautaki kuifanya kwa utaratibu. Kazi ya Mungu unaifanya kama umepelekwa sehemu kwenda kuharibu mambo. Tunapaswa tufanye kazi ya Mungu kwa uaminifu. Tuwe waaminifu mbele za Mungu. Tunapofanya kazi kwa tumaini,
tufanye kazi kwa kumwamini huyu Yesu Kristo. Tumwamini huyu Mungu tunayefanya kazi naye. Kuwa na imani, kuwa na uaminifu mbele za Mungu katika kutenda. Hapo ndipo utazaa matunda sana. Hii sababu ya kutokuweza kumfuatilia sana Mungu, kutokuweza kumjua sana Mungu, inapelekea zaidi kutokuzaa matunda sana sana sana, na wengi wamedondoka sana. Sababu nyingine ni mashaka juu ya Mungu. Ni mashaka ambazo tulizonazo juu ya Mungu wetu, mpaka wengine kufikia hatua ya kuhama dhehebu au kuhama dini. Sizungumzia hapa habari za dini au dhehebu. Ninazungumzia namna ya kumjua huyu Mungu. Ninazungumzia mashaka juu ya huyu Mungu. Inawezekana una shaka fulani juu ya huyu Mungu. Ni kweli anaweza kutenda? Ni kweli anaweza kufanya? Ni kweli anaweza kufanya kitu fulani ambacho inawezekana mimi sikukijua hapo mwanzo? Inawezekana kabisa. Mbona wengine walisimamisha jua, wengine walisimamisha mvua? Imekuwaje mimi nashindwa? Kwa hivyo yale mashaka unayoyafanya yanakupelekea wewe hadi kushindwa kufikia ile hatima yako. Yanashindwa kabisa namna ya kufanya vizuri na kuzaa matunda yako. Inawezekana kwa namna moja ama nyingine yale mashaka yale katika maombi yako, katika sala zako. Inawezekana unapelekwa sehemu katika kufanya maombi, lakini mashaka yako ukiwa na 200 basi inapelekea kutokuzaa matunda. Lazima ipelekee kutokuzaa matunda. Hebu tusome katika Yakobo 1 ule mstari wa 6 pale anaposema, ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Mungu akuimarishe sana. Mungu akuimarishe sana. Pale unapopata nafasi ya kuomba, usiombe kwa mashaka. Ukiomba kwa mashaka, ukifanya yale yaliyokuwa kinyume na mapenzi ya Mungu, basi ni mashaka ambayo unaiweka inayokupelekea zaidi kutokuzaa matunda. Je, hivi leo hivi mtu anasikia kwamba upo katika changamoto fulani? Je, una uwezo wa kumsaidia wewe? Je, una uwezo wa kumtoa katika ile shida aliyokuwa nayo? Hivi vyote hivi ni vitu ambavyo moja kwa moja vinapelekea wewe kutokuzaa matunda, au kutokuwatoa watu katika hali fulani ambazo inawezekana ni za ugumu. Kwa hivyo basi tunaambiwa katika siku ya leo kuweza kuamua na kuondoa hiyo mashaka juu ya Mungu huyu, kwamba ana uwezo wa kutufanya sisi tuzae matunda zaidi. Sababu nyingine ni kuwa watu wa mwilini, kuwa watu wa namna ya kimwili na sio kuwa watu wa namna ya kiroho. Tunapokuwa katika ile namna ya kimwili, hatuwezi kupokea kweli ya rohoni. Utaambiwa leo ufanye mabadiliko kwenye maisha yako, uache dhambi fulani, uache jambo fulani, lakini lazima ushindwe kwa sababu bado upo katika mwili, haupo katika roho, ambayo kwa namna moja ama nyingine ukiipokea hiyo imani ya kuwa na Roho Mtakatifu ndani ya maisha yako, basi jua kabisa utakwenda kuzaa matunda. Kuna namna fulani jinsi ambavyo tunakuwa walegevu katika kutenda. Hivyo kwa namna moja ama nyingine inapelekea zaidi kutokuzaa matunda. Unapokuwa mtu wa mwilini, huwezi kupokea yale mambo yanayohusu roho. Ufisadi, ulawiti, uzinzi, utekaji, uasherati, kumwaga damu, husuda, kijicho, vyote hivi ni mtu wa mwilini ndiye huvishikilia. Lakini huyu tunayesema mtu wa rohoni, haya yote hayapo kwake. Yote haya anayaona tu na anayehesabu kwa kama kinyesi au kama mavi. Kwa hivyo ili kupokea yale ya rohoni, yanatupasa sisi kuhesabu yale mambo yote kuwa ni hamna kitu, ila kupokea ile kweli ya rohoni itakayotufanya sisi kukua na kuzaa matunda. Tusome katika ile Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 1 na ule wa 3. Anasema, lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia ya rohoni, bali kama na watu wenye tabia ya mwilini,
kama na watoto wachanga katika Kristo. Mstari wa 3 unasema, kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini. Maana ikiwa kwenu kuna husuda na fitina, je, si watu wa tabia ya mwilini ninyi? Tena mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu? Huwezi kuzaa matunda kama unaenenda kwa jinsi ya kibinadamu hata siku moja. Tutakapokuwa tunaleta taarifa za kiroho, habari njema kuhusu habari za huyu Mungu kuwa anaokoa, habari za toba, habari za kuacha dhambi, habari za kuacha uzinzi, habari za kuacha usherati, habari za kuacha husuda, ufisadi, zote hizi tutakapozileta mbele yako, lazima utakata, kwa sababu hauko mtu wa rohoni, uko mtu wa mwilini. Zipo sababu nyingi sana ambazo zinaweza kutufanya sisi tukakuwa na kuzaa matunda. Katika 2025 inawezekana kwa namna moja ama nyingine hakuweza kusogea kabisa kimaombi, katika sala, katika faraga mbalimbali na ukimya ambao unakufanya wewe kutulia, kukaa magotini kwa Mungu na kumsikiliza ili uweze kuzaa matunda. Hivi leo sasa ninakualika, kuna njia mbalimbali, kuna namna mbalimbali ya kuweza kufanya ili kuweza kumsikiliza huyu Mungu, ili kuweza kuzaa matunda. Nasema ni namna moja ya kuweza kuzaa matunda, kuyashika sana maandiko ya Yesu Kristo, kusoma sana neno la Mungu, kusoma sana. Ninasisitiza zaidi kusoma sana neno la Mungu, Biblia takatifu. Unapokuwa mtu wa rohoni, unapokuwa mtu wa namna ya kukua, basi tujue kabisa upo kwenye hatua moja kwenda nyingine, kwa maana umejaribu kuanza kusoma Biblia. Kusoma Biblia, soma hayo maandiko na uyashike. Yoshua 1 ule mstari wa 8 anapozungumza habari ya kwamba kitabu hiki cha Torati kisitoke katika kinywa chako. Kitabu hiki cha Torati kisitoke katika kinywa chako. Pale anaposema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawa sawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapofanikiwa njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana. Kusitawi kwetu, kukua kwetu, kuimarika kwetu, kuzaa kwetu matunda kunatokana na kushika ile kweli ya Injili. Unaposhika lile neno la Mungu, basi jua kabisa unaendelea kuzaa matunda ya kiroho ndani ya maisha yako. Unapozaa matunda yaliyokuwa mema, hazina yako iliyokuwa njema. Hali kadhalika unapokuwa ukifanya mabaya, ndivyo unawekeza hazina iliyokuwa mbaya. Hakuna mti uliotoa matunda mazuri kama uliweka matunda mabaya. Vivyo hivyo kama hakuna mti mbaya uliotoa matunda mazuri. Nyingine ya kuweza kuzaa matunda zaidi ndani ya 2026, huyu Mungu anatusaidia sana sisi watoto wake. Inawezekana kwa namna moja ama nyingine wewe umefeli kuweza kuingia katika sala na maombi mbalimbali. Inawezekana kabisa, ndugu mpenzi mtazamaji, yawezekana. Lakini huyu Mungu tukimweka kuwa kama mto wetu wa kupokea maji yale yakaingia katika ile mizizi ya ule mti ukakua, basi jua kabisa tunaupodolea na kuzaa matunda. Soma katika ile Yohana wa kwanza mstari ule wa sura ile ya 5 ule mstari wa 20, pale anaposema, nasi tujue ya kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wetu Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Tumjue huyu Mungu, tumjue kweli, tuijue ile kweli. Kweli ni ipi? Kweli ni neno la Mungu. Kweli ndio Injili takatifu, Injili inayokufanya wewe kukua zaidi. Hiyo ndio Injili. Ujue sana Mungu, upate kutembea sawa sawa na mapenzi yake, upate kutembea vema katika mwaka 2026, upate kumjua Mungu vizuri.
Sababu nyingine au namna nyingine ya kuweza kuzaa matunda ndani ya 2026, kuwa mtu wa faragha na ukimya. Kuwa mtu wa faragha na ukimya. Lazima ubebe msalaba wako. Hatutaki kukwepesha, lazima ubebe msalaba wako. Beba msalaba wako, beba shida zako, beba changamoto zako, beba kila kitu kilichokuwa chako, kitweke pale msalabani. Maana yeye alipokufa pale msalabani alichukua maumivu yetu, alichukua magonjwa yetu, alichukua shida zetu, alichukua huduma zetu. Zote zile huduma aliziweka hapa pale msalabani. Ule msalaba ulinena kweli ya kwamba huu ndio mti wa msalaba ambapo wokovu umetundikwa. Wokovu umetundikwa katika ule msalaba. Tunapokuwa katika huduma mbalimbali, inakupaswa wewe kuzaa matunda. Uzae matunda yale ya kweli, matunda yanayodumu. Mathayo 6:6 anapozungumza habari ya kwamba bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Mungu na akusaidie sana. Ingia katika chumba chako cha moyoni. Ingia katika hiki chumba huku ndani. Ingia katika huu moyo ndani. Sali sana. Kaa ukimya mbele za Mungu. Elekea katika kile kiti chake cha rehema, kiti chake cha huruma. Huruma zake zikutelemkie, huruma zake na zikushukie. Mungu akakusaidie, Mungu akakuimarishe, ukainuke siku hii ya leo, ukazae matunda. Unapoingia huko, unaposali, unapoinama mbele za Mungu, unaposema Mungu ninakusujudia, Mungu ninakutukuza, Mungu ninakuinua peke yako. Ninaomba kuzaa matunda katika siku ya leo. Ninaomba kuzaa matunda. Ukilisikia neno la Mungu na kulipokea, utazaa matunda. Wewe ni kama ule udongo mfinyanzi, ule udongo mzuri, ule unaolisikia neno la Mungu, unaolisikia neno la Mungu na kulipokea. Hawa huzaa matunda sana. Mwingine 30, mwingine 60 na mwingine 100. Mpenzi mtazamaji, inawezekana kwa namna moja ama nyingine 2025 ulishindwa kuweza kuzaa matunda, lakini unaalikwa kuweza kumjua Mungu zaidi, kuweza kumfahamu huyu Mungu. 2026 basi uzae matunda. Sio kuzaa matunda tu, bali matunda yanayodumu. Ingia katika kiti chako, ingia katika moyo wako, katika uvungu wa moyo wako, huko usali, ufanye ibada, uombe Mungu akusaidie sana 2026 uwe mtu wa kumjua Mungu, ukazae matunda. Naam, ukafanye mambo yaliyokuwa makuu, kwa maana utakuwa wewe ni hodari mbele za Mungu. Wewe utakuwa ni hodari, utamjua huyu Mungu, utakuwa hodari na utazaa matunda. Naam, utakuwa mkuu katika mataifa yote. Watakujua mbinguni na duniani. Malaika wote watakufahamu, nchi zote zitakujua. Ninakuombea kwa jina la Yesu Kristo na huyu Mungu tunayemwabudu, basi akusaidie sana, akuponye magonjwa yako, akuonyeshe njia zake zilizo takatifu, aweze kukukuza wewe katika maisha yako, akuimarishe na akukuze siku zote, ukazae matunda aliyokuwa mema. Ninaomba yote ni kwa njia ya Kristo Bwana wetu, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.